Ninaitwa mwinjilisti Adam Nyando, moja kati ya viongozi katika NIITE NAMI NITAKUITIKIA media. Na kukaribisha katika program ya siku 40 za maombi. Najua watu wengi wameingia kwenye makundi yetu, karibu. Makundi haya lengo lake ni kutafuta uso wa Bwana kwa njia ya maombi. Tutaomba, hatutaonana kwa pamoja, lakini tutaunganisha nia zetu na Mungu atasikia na atajibu kutoka mbinguni. Ikiwa una jambo ambalo unatamani kutushirikisha tuombe pamoja nawe, tuma ujumbe kwa WhatsApp kwenye namba ya moja kati ya admins ambao wanaonekana kwenye kundi hili. Ujumbe wako utapokelewa, tutaunganisha pamoja na maombi ya watu wengine. Tutakuwa tukiomba pamoja nawe. Kila siku tutaomba angalau mara tatu. Katika ratiba yako, katika muda wako, kwa siku hizi 40, tenga muda angalau upate mara tatu za kuomba. Omba asubuhi, omba mchana, omba na jioni. Mungu anasikia, na hakika siku 40 zinapomalizika, kutakuwa na shuhuda nyingi ambazo watoto wa Mungu watakuwa wanashuhudia vile ambavyo Mungu amewatendea mema. Ni ombi langu, miongoni mwa watu ambao watakuwa wanashuhudia, ukawe ni wewe. Inawezekana, Mungu yuko tayari kukusikia ikiwa utamuita. Je, unachagua kumuita kwenye siku hizi 40? Karibu, tuliitie jina la Bwana pamoja. Mungu akubariki.